Wewe vipi? Umezidi, kwani usimpeleke mtoto wake bwana? Kwani unamlemlea shida nini? Leo ndo nampeleka na leo ndo utakapoenda kujua mbivu na mbichi ni zipi. Kwani mpeleke mume wako naye msindekeza. Ni mami ndo nampeleka kwa hicho kibaba, mimi sikitaki. Huyo ndo baba yako, hauna baba mwingine zaidi yake. Wewe naye twende huko. Wife. Vipi? Habari. Sawa. Umeshakunywa chai? Mimi nikajua mke wangu unaamka, unataka uniandalie chai. Alafu nashangaa umevaa mavazi kama unataka kutoka, unaenda? Ndio mimi natoka. Sandra. Sandra. We Sandra eh? Sandra. Hivi unafanya nini huko wewe? Wajibu wako utambue huko ndani sio? Hapana dada, nilikuwa namalizia kukunja nguo. Mpaka sasa hivi. Huyu hajanywa chai, ulikuwa unafanya nini? Nilivyotoka kumpeleka mtoto shuleni, nguo zilikuwa zimekaa ovyo sana. Nilikuwa namalizia kukunja. Nilikwambia nini? Nilikwambia uwe unawahi kufanya mambo yako. Huyu anatumia dozi. Saa 4 inabidi anywe dawa. Mpaka sasa hivi hujapika chai. Huyu anakunywa dawa saa ngapi? Wewe. Mimi natoka muda huu. Fanya juu chini saa 4 isipite. Wewe umemwandalia huyu chai. Sawa? Na dozi mzingatie. Anywe dawa kwa wakati. Umenielewa? Mimi natoka. Majukumu yote ambayo yatatokea kuhusu huyu mgonjwa atanipigia simu. Mimi natoka muda huu. Mzingatie dawa. Wife. Natoka. Kabla hujazama mazima, wenye penzi bima, maana kutoshwa lazima, kabla huja fall in love. Shemeji, nikuandalie nini? Mimi sijisikii kula, sijisikii njaa hata kidogo yani. Ila kwa sababu nataka ninywe hizi dawa. Andalie uji tu. Sasa uji. Sasa hivi muda umeenda sana. Tabia nikuandalia chakula ambacho kitakaa tumboni. Yaani sina njaa hata kidogo. Hata uji wenyewe unakunywa kwa sababu hizo dawa. Nikuandalia kitu kigumu ambacho kitakaa tumboni. Uji unatosha. Sawa. Kwa free basi sinune. Mbona unakopoa?
Bosi. Shikamoo. Habari yako? Salama. Sasa na kitu hiki kimoja. Unajua kabisa ule mzigo unauma mule ndani. Nataka nikwambie kwamba mtu yoyote awe rafiki ndugu haruhusiwi kuingia hapa. Mkatazie nje kabisa. Umenielewa? Lakini bosi, naomba ulize hapo. Wanavyosema mzigo na nichanganya kidogo. Hiyo mzigo ni si ni mume wako lakini. Wewe shika adabu yako hiyo. Unamhoji nami ya mambo? Basi. Nimekwambia kwamba haruhusiwi kutapatapa hapa nje. Pia atakayeruhusiwa kutoka hapa nje mfanyakazi na mwanangu akitoka shule. Atakaporudi ndo anaruhusiwa kuzagaa hapa nje. Hakuna shida hiyo. Sawa bosi. Unarudi hata na zawadi. Kwanza sasa hivi. Nzuri tu. Vipi unasumbua ile kuhusu hela ya umeme? Kuna miezi mitatu unadaiwa hela ya umeme. Ulipi? Unatumia tu umeme wa wenzio. Kama unashindwa si uane. Ni kweli mama. Nilikuwa naomba univumilie walau hata. Muda gani wenzako wanatumia umeme, unatumia umeme wa watu, ulipi hela ya umeme? Kwa nini? Au wewe ndio unajua matumizi sana ya hela kuliko wenzako? Kama unashindwa ama vitu vyako nje uane. Habari salama. Hela umeme hapa, kwa hiyo nilikuwa naongea naye nipe wiki moja haiwezekani. Kama hataki atoe vitu vyake nje. Kwa sababu anawasumbua wenzao atumia umeme wa watu. Kama unadaishi ngapi? 15,000. Na hiyo 5,000 nakuja kuchukua lini? Hata kumalizia. 5,000 utakuja mama jioni. Nikishinda jioni ukiona hujapata toa vitu vyako nje, uache chumba chako. Mimi naenda. Na wewe ndo nini? Habari zenu. Mwezi kujibu salama. Mama Ela, mimi naomba tukazungumzie. Kuhusu nini? Ungekuwa unataka tukazungumzie, ungekuwa ushapokea simu zangu muda mrefu sana. Nimekuletea mtoto wako huyu hapa. Unahisi anakula nini? Hey! Halo! Hey! Mshangazi. Kwanza ncheke. Mke wa mtu. Nyumbani kwa watu. Mchana kweupe najua lote. Mama uogopi kufumwa ugoni. Muone. Ovyo. Kwanza sisi hatujajia hayo. Hayatuhusu. Hatujui mlikutana wapi. Oya, nimekuletea mtoto wako hapa. Nenda kwa babako. Ujue anakula nini, ujue anaishije. Wewe. Kwanza mpaka sasa hivi umeshanikosea. Sasa mimi siwezi kubishana na hao watu. Nakuomba mimi natoka. Utanipigia simu uje uchukue la huyo mtoto. Sawa? Uje uchukue la matumizi ya mtoto. Mimi siwezi kubishana nao. Kwenda huko. Hey! Halo! Wewe baba, tumekwambia tuna shida kulelewa mtoto. Baba, usikubali kukaa na mimi. Mimi nagikajalea na genyea. Utapata shida humu ndani. Nawe? Nana. Nisikilize mama Ela. Kwambie kitu kimoja. Umeniondoshea mbuzi wangu alikuwa yuko tayari kuchinjwa. Sasa badala wake wewe unatenda kuchinjwa. Makubwa. Mdogo. Mbuzi ameondoka. Sasa saizi kama sisi tufanye hivyo na sisi tuendage nyumbani. Kabla hujazama mazima mwenye penzi. Mimi siwezi kwa kweli, yani mimi siwezi. Mungu wangu. Hivi mbona umekangania sana hako kakaka? Kikaka chenye kiuni, kivuta bangi, unakipendea nini hicho shoga yangu? Ana hela ndo nampenda. Mimi kumove ni pale ndo siwezi yani. Ana hela. Hata kama na hela, mimi nampaga hela ya chai. Mimi ndo nampenda hivyo hivyo. Yaani wewe ndo unaonga kwa mwanaume? Hivyo una akili wewe? Kata marafiki zangu mataila wewe ndo namba 1. Ndio nimekuona leo wewe namba 1. Kata marafiki zangu wote mataila wewe namba 1. Hivi ushai kuona mwanamke anamuonga mwanaume? Sema mimi ndo nampenda, sasa nitafanyaje? Mwanamke kazi yake kupendwa, kupenda. Uongea yoyote, usiongee. Whatever, mimi ndo sijali wala nini. Eti whatever, utajua mwenyewe. Sikiliza.
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, nina shemeji yangu pale anakutaka na ni ana hela. Acha kudeti na hichi kikaka chako hichi kwanza kifupi, akina hela, kivuta bangi. Unakipendea nini? Bwana. Kwanza kiingia unga bana, twende sana. Sawa, lakini baadaye tukitoka nakupeleka. Ndio, lakini baadaye tukitoka nakupeleka kana. Odi. Wewe Kisula vipi tena? Nimefuata jibu langu. Jibu kuhusu nini? Kwani mimi si nishakwambia nakupenda lakini. Au sio? Kwa wewe unanipenda mimi? Ndio nakupenda. Wewe nisikilize kwa umakini, tena nisikilize kwa kweli wewe Kinega. Unataka mimi wako nifanye nini? Unataka mimi wanitoe kishipa au? Wewe tulia wewe. Wewe Kinega ni chimba boya wewe. Lakini nakupenda. Tulia boya wewe Kinega wewe. Ni watu wengine unawapenda lakini hata wapendeki. Sijui hata nifanye nini ili anielewe. Kabla hujazama mazima wenye penzi bima maana kutoshwa lazima. Tulia mamangu upate raha hapa. Kweli? Sasa ndio ulianza kutembea na mama Ilham lakini hujui tabia zake. Mama mdada muhuni aeleweki, yani kila mtu yeye kwake hapa mtaani. Unajua bahati mbaya mamangu siku zote si unajua. Ndio mnaangalia kabla ya kupenda. Simba kikosa nyama kuna muda anakula majani. Majani yenyewe ndo kama yale. Nyama ndo kama hiyo mtoto 2000 hapa. Umeona anachanganya. Mashemeji tupigwe mawe. Mashemeji tu wawe. Sasa hizi jamaa. Mashemeji tu wawe. Sasa hizi jamaa. Blaza anakusalimia sasa hizi. Yeye. Njoo tuzungumze ndugu yangu basi. Nakuomba tuzungumze ndugu yangu. Niaje blaza? Maisha ya bongo. Maisha ya bongo. Hiyo ndo bongo. Maisha ya bongo. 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 Maisha ya bongo. Mimi nadhani umenielewa. Zingatia kile kitu ambacho nimekuambia, unaweza kaenda. Ina mama mtaalamu, nakubali. Sawa. Sheria. Panga sana. Ile unavyoniita J. Usisahau J, udaku, ukweli na uhakika. Kama tulisita hivi. Ya nafahamu. Chosti. Sasa ndugu yangu mimi najua hapa una kaba una kifua una ndugu yangu. Kwa mimi sina kifua. Hiki nini sasa? Namaanisha ndugu yangu wewe ukae na siri. Naomba ni stiri kwa hili funika kombe mwalamu wapite ndugu yangu. Chestney. Fanya hivyo basi. Yani kwamba unamaanisha mimi nitatuombea fanya iwe siri ndugu yangu. Fanya iwe siri bwana. Fanya iwe siri bwana. Au? Bwana give me nitasema. Yaka siku nyingine unaongeza hata buku mbili hapo una tag location. Mbona safi tu? Fanya hivyo ndugu yangu. Fanya iwe siri ndugu yangu. Ye udaku kweli na uhakika leo mwisho wa kula ugali dagaa. Mashemeji tupigwe usiseme mimi. Fanya iwe siri ndugu yangu. Haini siri babu. Ukweli na uhakika. Sasa nisikilize wewe sasa fanya kitu kimoja. Wewe cha kufanya hapa wewe mtangulie. Ningoja niende afu tutawasiliana baadaye. Sawa. Sisi ukubongo mapenzi ni uongo. Salamu alaykum. Wa alaykum salam.
Mimi nimekuja na jambo moja tu. Jambo langu ni lile lile lililonileta hapa. Kuhusu swala letu. Bado mambo yangu hayajakaa sawa. Ndio maana nimerudi kwako. Sawa, karibu. Maisha ya bongo. Maisha ya bongo. Hiyo ndio bongo. Maisha ya bongo. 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 Maisha bongo. Bongo. Maisha bongo. Mangi, mambo. Ni wewe tena? Umeniletea hela yangu? Na wewe jamani. Hata salamu upokee, unaanza hela tu jamani. Salamu sio muhimu sana. Cha muhimu hapa ni hela. Hela yako nitakuletea, lakini nisikilize mara moja. Shida gani na bado nakudai? Mimi nina shida, nataka unikope sabuni ya unga, soda pamoja na biskuti. Baadaye nakuletea hivi hela yako yote. Hela yote nayo kudai na bado tu nimekuja kukopa vingine. Jamani na wewe, kwanza fungua kifungu, enda joto ndio nakutia nielewe. Ndemi yenye sale itipu mwana kuungo mubebe. Mola ndemia go miaka 30. Kama hamna wadada, kama umejua wanawake jamani. Mbona kazi ngumu sana? Uchafu kibao. Dada. Mbona unapita bila kusalimia? Hivi mama, unanijua? Hivi mama wewe, umetumwa huko ndani au? Unapita bila kusalimia. Mama vipi kwani wewe? Huko ndani kama kilichokuleta ni salamu. Mama hapa salamu kwangu umedunda sana. Mama Iliam. Unajua huyu ni mama mwenye nyumba? Maisha bongo. Inauma maisha bongo. Wesikia tu maisha bongo. Unanichanganya. Nifanyie hivyo basi, si unajua kabisa ya mazingira sio rafiki na mimi. Alafu bado nimevaa uniform hizi, ni gay niondoke. Sawa, ngukupela. Leo ngupele lilino mama. Sawa, sema ningekuwa sijavaa nguo za shule ningeingia hata kusaidia kudekideki kwa maana kuchafu. Mama kundichanganya. Nipei basi niondoke. Sawa. Hivi hapa. Ino pambele mpaka wapi? Lakini utarudi eti? Narudi. Sawa. Mwana kundikoma huyu. Nyewe. Lakini mwenyewe mzuri, anachanganya sema tu miaka 30. Kina kene hanofude. Shua mama. Mimi sikujua lakini mama. Ukujua nini? Ukujua nini? Wewe kila unayepita nayo makelele tu. Naomba unyamaze. Nikusamee, si ndio? Unaona kirahisi. Mama mimi naomba unisamee. Kwani mpangaji umemtolea wapi? Dada, unajua saizi wapangaji wa siku hizi watoto wadogo ili wambeba mambo mengi kichwani. Kwa hiyo ukiona mtu anakupita bila kumsalimia, jitahidi hata wewe mwenyewe mkumbushe basi. Mtaa gani uliotoka? Makumbusho. Muendelee kukumbushana. Naomba unisamee mamangu. Mimi ni binadamu. Ni binadamu. Ambaye sio binadamu hapa ni nani? Sasa nisikilize. Sina muda wa kushinda naongea na wewe. Na wewe muda sina. Na sihitaji uchafu kama wewe. Sawa? Wewe ni uchafu kwenye nyumba yangu. Naomba unisamee mama. Halafu nisikilize. Ratiba zote za humu ndani nilishakupa. Yaani kanuni na sheria za humu ndani nilishakupa, sawa? Yaani nilikupatia vigezo na masharti ya humu ndani. Nilikupatia. Kwa sihitaji uchafu mwingine. Si alishakupa hela? Hela alishanipa. Mrudishie. Mama, mrudishie hela yake kwa sababu bado hujanipa.
Mrudishie hela yake. Halafu kifuatacho aondoke huko ndani. Kwani takataka yako ulikuwa ichukua, sio umeichukua makumbusho, sio wapi, toka. Mrudishie kodi yake aondoke. Unaweza kwenda. Naomba unisamee mama yangu mimi. Lakini Daluku, mbona hukusema kama mama mwenye nyumba amefika? Ongea naye basi ni stili basi mdogo wako. Mama Iriam umezidi. Jamani. Wewe unaongea mambo, unalopoka mambo mengi mdomoni. Shida nini mdogo wangu? Dadangu. Mimi ni kama mdogo wako tu. Kwa naomba jitahidi basi ni stili mwenzako. Ila jitahidi huo mdomo wako wewe kuutuliza. Barikiwe mwanangu. Amina sana mchungaji. Naendeleaje? Namshukuru Mungu. Ndio. Japo hali yangu sio nzuri sana. Jumapili mwanangu hujaja, mapato yalipungua mwanangu. Jumapili? Ndio. Jumapili nilikuja. Sema hukuniona mapema kwa sababu Jumapili mimi nilikuwa sina sadaka, nilikaa mwishoni kabisa. Fungu la 10 pia hujatoa mwanangu. Si unajua saa hizi hivi hali ngumu. Nilikuwa na mpango mwanangu nikupe uzee wa kanisa pale kanisani mwanangu. Wewe unafaa. Uzee wa kanisa? Ndio mwanangu. Mchungaji, mimi mbona sijaoa? Kuna binti wa yule mzee mwenye fedha pale kanisani. Nataka ufunuliwe naye yule. Lakini mwanangu ngoja sijajia hayo mwanangu. Baba yako mnavyonijua na shida. Nisaidie shilingi 5,000. 5? Halafu nipe kitunguu kidogo na matunda kidogo hapo niende mama mchungaji amesafiri nikajipikilishe mwanangu. Usiwe mgumu katika hilo. Nahangaika mwanangu, sauti imekauka kwa ajili ya maombi na kuombea mambo mazuri. Mimi nataka niulize. Hiyo 5,000 hiyo na kukopa au ndo natoa sadaka? Alfajiri kesho nakuletea mwanangu, alfajiri kesho. Kesho? Ndio mwanangu. Kwa hivyo vitu vyote nakukopa au? Nikopeshe mwanangu, nisaidie na shilingi usisahau shilingi 5,000 mwanangu. Sawa. Asante sana. Amina sana. Sedetu kidogo kapilipili mwanangu hapa, napenda kapilipili. Umesema na limao? Yes mwanangu, na limao kidogo. Imetosha mwanangu. Sana. Na kashilingi 5,000 babako ninunue unga hapo mbele. Shilingi 5,000? Okay. Ndio. Asante mwanangu. Barikiwe sana mwanangu. Hii hapa mchungaji. Nashukuru mchungaji. Mwanangu, pesa hii haijaenda bure, nitakurudishia mwanangu. Bwana atakubariki sana. Sawa? Amina. Baba aliye mbinguni atakubariki. Nitakuombea maombi mazuri kama vile Yona alitumwa akakaidi, baadaye akamezwa na samaki, ndio akajua Mungu anamtafuta. Kwa hiyo mimi mwanangu na hakika Mungu atatenda katika hili. Amina. Yesu atafanya mwanangu. Mimi nitakuombea uwe na amani katika yote. Mimi nipo kwa ajili yako. Nitahangaika usiku na mchana. Nitakesha juu ya milima nikikufanyia maombi. Ubarikiwe mwanangu. Amina sana mchungaji. Asante sana mwanangu. Haya. Uwe na siku njema. Ngweli wewe mchungaji. Asante sana. Haya. Kazi. Eta tiketi senda kundiletera kilao Jumapili. Na Jumapili ni kilao kuingilia na ulio. Sakati kilagela kundiletera Jumapili. Kazi hunde mai. Unajua nini mamtu? Leo nimeenjoy kinoma yani. Hata mimi nimeenjoy pia mpenzi wangu. Kweli Ndio. Lakini ukiachana kuenjoy nakuwa kama na kaofu fulani hivi. Acha hofu bwana, unahofia nini? Ya nini? Mahali mule huo sio mtu wa masiara yule. Mnaweza kufanya kitu. Fanya kitu alafu unajua mtoto mzuri hapa akinifuma. Mnaweza kufanya kitu bwana. Si akanipiga kitu huko chini huko. Hawezi kufanya hivyo. Sawa, nakupenda sana. Nakupenda pia. Kuna mtu anagonga huko. Kwa nikamsikilize. Atakuwa nani sasa? Ngoja nikamsikilize kwanza. Sasa unaenda wapi? Kwanza tu tumeanza kufanya sasa hivi. Unataka tena. Kweli? Basi ngoja nikamsikilize. Kwa nini tunaendelea? Bwana usiende. Dakika moja tu inatosha. Sawa.